mlinzi wa kiongozi wa chama cha ODM na vile vile kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aripotiwa kutekwa nyara. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye mwanga wa habari. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Jina langu ni Charles Kangwana. Iwapo haujajiunga nasi basi kuwa ndani. Hakikisha umesubscribe ili upate taarifa kemkem. Mtazamaji, taarifa ambayo inaendelea kusagaa hivi sasa ni kuwa mlinzi wa Raila Odinga, Maurice Ogeta, amedaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana waliokuwa wamevalia mavazi tu ya kawaida. Kulingana na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha ODM, Philip Etale, adai kuwa Ogeta alitekwa nyara na watu hawa wasiojulikana na kuwekwa kwenye buti ya gari na watu ambao wanaaminika kuwa wapelelezi kutoka kwa kurugenzi ya upelelezi wa jinai yani DCI. Hata hivyo ni kuwa hivi sasa Raila Odinga pia haijabainika wazi yeye yupo upande upi, ijapokuwa maandamano yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Ni taarifa ambayo tunaendelea kuiangazia moja kwa moja. Jina langu ni Charles Kangwana. Bilango mtazamaji, hakikisha kuwa umesubscribe ili uzidi kuwa nasi kila wakati tunapo pakia video mpya. Kwa heri.